Kamishna wa kaunti ya Narok Samuel Kimiti ameonya walio kwenye msitu Mau kwa serikali haitalegeza msimamo wake kukomboa msitu huo ambao ni tegemeo kubwa kwa kaunti jirani na mamilioni ya watu barani Afrika. Hiyo mlima wa Mau utahifadhiwa kwa sababu ya kuweka mazingira sawa na kwa sababu ya kulinda maisha yetu ya sasa na vizazi vijavyo. Sio mambo ya kabila, sio mambo ya siasa, sio mambo ya kuonea mtu, ni mambo ya kuhifadhi mazingira hiyo kwa sababu tumeona mito yetu hapa ikienda chini. Mito kule upande wa Nakuru ikienda chini. Ziwa zetu za Naivasha, Natron, Bogoria, Nakuru, Naivasha zikuwa zinaathirika. Kimiti akizungumza katika sherehe za mashujaa katika kaunti ndogo ya Narusura mjini Narok alisema kuwa walio na nia ya kutumia mishale serikali haitatulia bali itahakikisha zoezi hilo limeendeshwa kwa njia ifaayo. Hakuna kurudi nyuma mambo ya Mau, wewe hama bila kusukumwa. Lakini ukiwa unataka kusukumwa, si ati tumekosa watu wa kukusukuma, wako wa kukusukuma na utasukumwa. Lakini hatutaki tutumia hiyo njia kwa sababu tulisema tunataka kufanya hii maneno kwa human face. Jitoe kwa hiari. Utoke. Unajua pahali ulitoka, pitia hiyo mwanya, rudi pahali ulitoka. Kwingineko, naibu gavana wa kaunti ya Narok Mheshimiwa Ledama Olekina aliunga mkono BBI akisema ni kitu cha pekee ambacho kitaifa jamii ya Maa. Ni kitu ambaye itakuwa mzuri kabisa kwa Maasai. Na sisi tumesema kama wa Masai wote tutakubaliane na BBI. Endo duwaki sana nyoro BBI. Hebu inua mkono kama nataka BBI. Bas. Yo tumemaliza. Ama namna gani? Aidha aliwakashifu viongozi wa Narok wanaopinga mchakato wa BBI akisema utafaulu bila kupingwa. Lazima tuhakikishe kwamba tumesupport BBI mpaka mwisho. Iko kansa kidogo imetuingilia zi wa Masai wenyewe ambaye tumekuwa maadui wetu wenyewe. Hata hivyo kauli ya Ledama ilipingwa na mbunge wa Narok mjini Soipan Kudate na mbunge wa Narok Magharibi Mheshimiwa Gabriel Ole Tongoyo wakisema mchakato huo haukumjumuisha mwananchi na hakuna haja ya kuunga mkono. Tumesikia kulikuwa na handshake ikasaa BBI. Hiyo BBI tunangojea ina saa nini? Sijui ni mnyama gani. Lakini sijui nasikia ya kwamba inaweza saa mnyama tunaita nana une.